Na mujambo mpenzi mtazamaji na karibu kwa runinga ya Mwanzo, ambapo hii leo ni siku ambayo chama cha CHADEMA kimedai kwamba wanahofia kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 pamoja na ule wa vijijini huenda ukawa si wa wazi, huru na haki. Na vile vile kongamano la mabadiliko ya Tabianchi imeingia siku ya pili, huku kwa na marais wa mataifa kadha wa kadha wakiweza kufika katika kongamano la leo. Mimi nafahamika kama Kevin Sewe na karibu katika taarifa zetu, na vile vile taarifa hizi na kujia moja kwa moja katika mitandao yetu ya kijamii ya Facebook na vile vile YouTube. Na tunaanza moja kwa moja na ni kwa makamu mwenyekiti wa CHADEMA Tundu Lissu. Sasa anasema anahofia uchaguzi wa vijiji na ule wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 hautakuwa wa wazi, huru na wa haki. Lissu anasema semi za mkuu wa jeshi la polisi la kujiandaa kwa uchaguzi mkuu unaleta tumbo joto kutokana na madai walihusika pakubwa katika wizi wa kura katika uchaguzi wa mwaka 2020 ambao ulimpa ushindi mkubwa aliyekuwa rais hayati John Pombe Magufuli. Mbowe na Lissu kwa siku ya tatu mfululizo wameendeleza kampeni ya chama hicho mkoani Mara. Mbowe alipiga kambi katika kijiji cha Buhemba, naye Lissu akapeleka kampeni ya chama hicho katika kijiji cha Shirati, wilaya ya Roia, ambapo wamekerwa mno na hatua ya serikali kwa kumbatia wageni hususan katika rasilimali za madini, huku kiwaacha wananchi wanaoishi kwenye maeneo hayo kwa umaskini. Kwa hiyo ndugu zangu wa Buhemba, nachowaomba katika hatua ya leo, tunapokwenda kujiandaa kwa chaguzi ya serikali za mitaa, serikali kuu, rais wa bunge, madiwani, lazima sasa wilaya Haya, tukisonga mbele ni kuwa licha ya kinara wa Azimio Raila Amolo Odinga kuapa kuwa hawezi msalimia kwa kupitia mikono yake naibu wa rais Rigathi Gachagua, hii leo wawili hao wamesalimiana kwa furaha na wakati wa kongamano la Hewa ama kupenda Mabadiliko ya Tabianchi katika ukumbi wa KICC jijini Nairobi. Gachagua pia hapo awali alikuwa ameapa kwamba hawezi msalimia Raila Amolo Odinga. Uko tayari kutoka? Wangapi wanaunga mkono nione tena? Odinga akiwa katika ziara ya kampeni maeneo ya Kajiado wiki mbili zilizopita aliapa kuwa hawezi salimiana na naibu wa rais wa Kenya Rigathi Gachagua kutumia mkono wake kwa madai kuwa mkono wa Gachagua umejaa damu ya Wakenya waliofariki katika maandamano mwezi Juni na Julai. Odinga alisema Gachagua anahusishwa moja kwa moja na maafa hayo. Niambie bwana Gachagua, mdomo yako chafu, mkono yako chafu, mkono yako imejaa na damu ya vijana wetu ambayo umewaua. Umetuma polisi akanpiga risasi vijana wetu wakawaua. Kwa hiyo wewe ni mtu mchafu. Wewe maskani yako nitaka kwa jela ya Kamiti au Shimulatewa. So, si mtu wa kusalimiana naye. Kwa hivyo wananchi, mimi nataka mkae gangari. Mkae gangari. Ile timu yetu itazungumza kule. Lakini ikigonga mwamba, tutapiga firimbi. Mtamwambia nyinyi jitokeze. Vijana mko tayari? Mko tayari? Wangapi wako tayari? Nione mkono hapa. Na kwa mshangao wa Kenya wengi, bwana Odinga alifika katika kongamano la Afrika kuhusu mabadiliko ya tabia nchi linaloendelea katika jumba la mikutano ya kimataifa ya Kenyatta ya KICC na kukaribishwa na salamu ya tabasamu kubwa kutoka kwa bwana Gachagua. Nyuso za wawili hao zilionyesha furaha kubwa huku wakinongenezana. Baadaye bwana Gachagua alionekana akimwonyesha njia bwana Odinga.
Hata hivyo, miezi kadhaa iliyopita, Bwana Gachagua vilevile aliapa katu kutomsalimia Bwana Odinga. Former Prime Minister, my brother, hatukatai salamu, hatukatai maongeo. Najua kikwetu, hivi huyu gavana atakwambia. Aluga modu anarumone nyamu jiruri. Ona kanyoko ake kare. What we say, somebody who has been bitten by a black snake. Even when you see a black pot, you run away. And it's good I tell you today, because you are here and you have raised the matter. We fear you. The reason, ulikuja unakapatana na mtoto wetu Uhuru Kenyatta, alikuwa mtu mzuri. Alitupenda. Alitufanyia kazi. Mliposhikana na yeye, akageuka. Akija kwako, alikuwa anacheka. Akija hapa, ako na makasiriko. Tukakuwa na wasiwasi. That is the reason. And I must tell you, that is why tukisikia mambo ya salamu, tunakuwa na uoga. Mimi mwenyewe, Uhuru Kenyatta, I was his personal assistant. He was my best buddy. Tulikuwa tunakula pamoja, tunakunywa pamoja, anatembea kwangu, natembea kwake, watoto wetu walikuwa marafiki, mabibi zetu walikuwa marafiki. Aliposhikana na wewe, akanigeuka mimi, anataka kunifunga. That is why we fear. I must tell you today, because that is why. When Uhuru Kenyatta, before ashikana na wewe, alikuwa anaenda kanisani kila Jumapili. Muliposhikana, hakwenda kanisani tena. That is why tuko na wasiwasi. Lakini, if you assure us, hakuna kitu tafanyika kwa rais wetu mkipatana, muendelee. Lakini sisi, katika area hii, tunaogopa. Haya, tukisonga mbele, ni kwa sauti ya Watanzania wameipa serikali siku 30 za kuhakikisha wanaufuta mkataba wa bandari na kampuni ya DP World ya Dubai kwa sababu hauna maslahi kwa taifa hilo. Wamebainisha kwamba iwapo serikali haitafuta kwa muda huo, basi wataandamana kushinikiza serikali ya Tanzania matakwa ya wananchi yatatekelezwa kwa mujibu wa kikatiba. Hayo yamesemwa hii leo katika mkutano wa waandishi wa habari jijini Dar es Salaam na kundi hilo. Unawaleta kwangu wanitishe. Mimi polisi akinitisha na cheka. Na ndio maana wakati Wambura anazungumza uhaini, nilikuwa nimekaa nyumbani kwangu, nimeweka miguu juu ya meza na kunywa chai huku na tabasamu. Nishapita hiyo level ya kutishiwa na polisi. Namwambia huyu anayemtuma Wambura kwamba aje hadharani ajibu hoja zetu. Watu tunalalamika nchi imeuzwa. Hatuoni rais akitoka hadharani kwamba yuko upande gani kwenye hii iga. Anaunga mkono au la, amekaa kimya na yeye ndio kiongozi wa mwisho. Sasa kama ameshindwa kuwajibika, urais sio uchifu. Samia anaweza kajiuzuru akaja mwingine bana. Lazima tuseme ukweli, tuambiane ukweli. Hatuwezi tukakaa hapa tukamung'unya meno. Rais kama hawezi kujibu hoja zetu, rais kama hawezi kuwasikiliza wananchi anaowaongoza, akae pembeni bana. Sisi hatubembelezani hapa. Sisi hatubembelezani. Kwa nimwambie kwamba kama anategemea polisi waje watuzuie hayo maandamano, hawa polisi ninawajua kama ninavyojua sehemu zangu za siri. Anajidanganya kabisa. Na ninajua engo zao zote. Ninajua udhaifu wao wote, na wao wanajua hilo. Hii nefu za kutishwa na polisi mimi nimeteswa na vikosi vya task force. Task force ni muungano wa vikosi vya polisi, jeshi, uhamiaji, au kwa pamoja hao walifanya combination wakawa wananitesa kwa miaka 5. Alafu anakuja polisi mmoja anaitwa Wambura nitishe mimi kweli. Kwa ile hivyo niliyofikia sidharau hizi. Wache dharau. Kwa sisi sasa tunawapa hizo siku 30. Baada hizo siku 30 kupita, kama hawatafanya haya tunawazungumza, basi wajiandae kwenye maandamano. Na wasijidanganye kwamba maandamano hayatafanyika. Wasubiri hizo siku 30 ziishi au wavimbe kiburi waone. Kama kigezo cha kupata uhuru, kigezo cha kupanga kuongoza nchi yako vizuri ni watu kujua katiba, uhuru ungetolewa?
Natambua kulikuwa na mangi moja alienda UN akasema Tanzania bado. Hao ndio hao kina Dumbaru, hao ndio hao kina Samia. Nadhani yule mangi mnamjua ambaye alienda UN akasema muda wa uhuru bado. Iko kwenye historia, mimi situngi. Tera yuko hapa anatokea kwa Mbatia anamjua. Sijui kama yuko mpaka leo. Alishafariki. Tunajua. Sasa hii ni kutuchezea. Lakini ya pili, unafikiri ni kwa sababu tu kweli wanania kutoa elimu? Mimi tafsiri yangu ya haraka, wanataka kutupiga bilioni 9 zile wanaenda kujenga majumba yao. Kwa sababu already toka mwaka jana kwa kutumia tume ya kurekebisha sheria walishazunguka kwenye halmashauri kadhaa, sikumbuki jumla yote ni ngapi, mimi nimefikia hatua chache tu. Najua angalau mimi najua kama 7 ambazo walienda. Wakatoa semina za namna hiyo za kibaguzi. Unajenga katiba wakati unabagua watu. Kwa hiyo ndugu zangu, nataka niwahakikishie tuna nia njema na taifa letu. Lengo letu ni kutaka uwajibikaji. Bunge liwajibike, waziri mwenye dhamana awajibike, na kila mmoja kwenye nafasi yake awajibike. Hatufanyi hivi kwa sababu ya wivu, dini au giliba. Mtu mmoja nilimwambia, anasema, nikamwambia wewe hujui kwa nini nchi yetu hatuwezi kutengana? Kwa sababu tumepita sehemu mbalimbali. Mimi kufika hapa nina mchango wa BAKWATA katika elimu yangu. Hata mwe Christian. Utaniambiaje mimi nichukue mkuki nistabu Muislamu? Nani hapa kwenye familia yake ana Muislamu? Nani? Confident akasema mimi niko hapa kwa sababu ni Mkristo, then I'm safe, I hate my Muslim brother. Nani anaweza kufanya hivi? Nataka nikuhakikishie, sio Quran, sio Biblia inayosema tuwe mafisadi na tufisidi mali ya nchi. Zote zinakataa ufisadi. Tusiruhusu majizi, majambazi na majitu yasiyowajibika kujificha chini ya dini zetu. Haya, tukisonga mbele ama tukirejelea taarifa yetu kuu ni kuwa makamu mwenyekiti wa CHADEMA Tundu Lissu sasa anasema anahofia uchaguzi wa vijiji na ule uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 hautakuwa wa wazi, huru na wa haki. Anasema semi za mkuu wa jeshi la polisi la kujiandaa kwa uchaguzi mkuu unaleta tumbo joto kutokana na madai walihusika katika wizi wa kura katika uchaguzi wa mwaka 2020 ambao ulimpa aliyekuwa rais hayati John Pombe Magufuli ushindi mkubwa. Mbowe na Lissu kwa siku ya 3 mfululizo wameendeleza kampeni ya chama hicho mkoani Mara. Mbowe alipiga kambi katika kijiji cha Buhemba, naye Lissu akapeleka kampeni ya chama hicho katika kijiji cha Shirati, wilaya ya Roia, ambapo wamekerwa mno na hatua ya serikali kwa kumbatia wageni hususan katika rasilimali za madini, huku kiwaacha wananchi wanaoishi kwenye maeneo hayo kwa umaskini. Kwa hiyo ndugu zangu wa Buhemba, nachowaomba katika hatua ya leo, tunapokwenda kujiandaa kwa chaguzi ya serikali za mitaa, serikali kuu, rais, wa bunge, madiwani, lazima sasa wilaya ya ama jimbo la Butiama likabadilike. Miaka yote Butiama imekuwa ni jimbo linaongozwa na Chama cha Mapinduzi. Badilikeni mfanane na watu wa Tarime. Watu wa Tarime wameshajua kuchagua maana ya kuchagua mageuzi. Badilikeni watu wa Buhemba, mfanane na watu wa Musoma, wanajua maana ya kuchagua vyama vya upinzani. Badilikeni mfanane na watu wa Serengeti, wanajua maana ya kuchagua vyama vya upinzani. Hakika Butiama kuna wanaume na wanawake wajanja. Watu wote wa migodini ni watu wajanja. Mgodini hamna mtu fala bwana, uongo jamani. Nikiangalia sura hizi za mageuzi, watu wa Buhemba peke yake mkiamua kwamba Butiama inakwenda CHADEMA, mna uwezo wa kubadilisha kibao. Uongo kweli? Walibebeshwa kura za wizi kwenye vibegi, wamebeba mgongoni, kwa sababu sheria
inayoruhusu kuingia kwenye vituo. Waliingiza kura feki katika vituo kila mahali nchi hii. Polisi, jeshi la polisi lilishiriki kupaka uchaguzi. Mnanielewa? Jeshi la polisi lilishiriki katika kupaka demokrasia. Tuko hapa tulipo partly kwa sababu ya ubakaji wa uchaguzi uliosaidiwa na jeshi la polisi. Kwa hiyo mkuu wa jeshi la polisi anapotoa taarifa kwamba wanajiandaa na uchaguzi, tuna haki ya kuanza kufikiria, tuna haki ya kuwa na wasiwasi kwamba wanajiandaa kwa ubakaji wa uchaguzi kwa mara nyingine tena. Mnachagua wabunge wa Kenya, mnachagua mbunge wa Tanzania. Mnachagua rais wa Kenya, mnachagua rais wa Tanzania. Sasa kama nyinyi, naona mpaka wenzetu wa ODM wako hapa. Sasa ni hivi, dawa yao hawa kuwamwaga. CCM tufanye nini? Kuhusu katiba mpya, Lissu wamesema wao kama chama watafanya lolote lile kuhakikisha Tanzania inapata katiba mpya kabla ya uchaguzi wa kata na uchaguzi mkuu mwaka 2025. Inanipa mimi wasiwasi sana. Inahitaji itupe wote wasiwasi. Na pendekezo langu kwenu ni kwamba kabla ya uchaguzi wa vijiji wa mwaka ujao na kabla ya uchaguzi mkuu wa 2025 tufanye lolote linalowezekana, tubadilishe katiba na mfumo wa uchaguzi. Aidha, viongozi hao wamewataka wananchi kujisajili kwenye chama hicho ili kuipa nguvu na matumaini ya kuunda serikali ya awamu ya 7. Haya, tuingilie katika taarifa ambayo limekutanisha mataifa kote duniani nchini Kenya kuhusiana na habari ya mabadiliko ya tabia nchi, na ni kwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amehimiza jumuiya ya kimataifa kuisaidia kuifanya Afrika kuwa nguvu ya nishati jadidifu, yani renewable energy, wakati wa mkutano wa kilele wa tabia nchi unaolenga kuvutia wawekezaji wa kimataifa ama wa kimazingira katika bara la Afrika. Guterres alikuwa akizungumza jijini Nairobi katika kongamano la mabadiliko ya tabia nchi linalohudhuriwa na viongozi kadhaa, akiwemo mwenyeji Rais William Ruto wa Kenya, Rais wa Tanzania Samia Suluhu, mwenzake wa Rwanda Paul Kagame, pamoja na vile Rais wa Msumbiji Filipe Nyusi. Hata hivyo, Rais wa Uganda Yoweri Museveni hadi kufikia sasa hajahudhuria kongamano hilo. Mkutano huo wa siku 3 wa kilele ulioanza siku ya Jumatatu umewashirikisha wakuu wa nchi, serikali na viwanda, wakiwemo viongozi kutoka Msumbiji, Tanzania, Rwanda, Senegali, Comoros, Burundi, Nigeria na Sierra Leone, pamoja na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres, rais wa halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen, na mjumbe maalum wa serikali ya Marekani anayeshughulikia mabadiliko ya tabia nchi John Kerry. Akizungumza kwenye mkutano huo, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema nishati jadidifu, yani renewable energy, inaweza kuwa muujiza wa Afrika, lakini akaongeza kuwa wananchi ndio wanapaswa kulifanya hilo litokee. Africa is home to 60% of the world's best solar resources, but only 2% of global investments in renewable energy over the last 2 decades. Now is the time to bring together African countries with developed countries, financial institutions, and technological companies to create a true African renewable energy alliance. With adequate access to financial resources at reasonable cost
and technological support, renewables could dramatically boost economies, grow new industries, create jobs, and drive development, including by reaching the over 600 million Africans living without access to power. Renewable energy could be the African miracle, but we must make it happen. We must all work together for Africa to become a renewable energy superpower. We are in word and deed full stakeholders in this global journey and its primary navigators at this stage. I urge everyone at this summit to exercise bold leadership and contribute to our efforts to reconfigure global markets and international institutions around African aspirations and strategic goals. I call on each one of you to do their part so that the potential that lies in our continent can deliver opportunities for Africa's youth, communities, enterprises, and nations to actualize a future for all of us. It is a matter of long-standing African wisdom that if you want to go fast, go alone. But if you want to go far, go with others. Human capital dividend in Africa is another force to reckon. To avoid the past mistakes in the history of our continent, we need to focus on human capital advancement by training our own people, especially youth, so as to be able to reap from these vast opportunities. We need to consider the climate crisis as an opportunity to address the youth unemployment challenges. Nishati safi ya mpito katika mataifa yanayoendelea duniani itakuwa muhimu ili kuweka hai lengo la makubaliano ya Paris la kupunguza ongezeko la joto duniani chini ya kiwango cha nyuzi joto 2 cha wakati wa kabla ya viwanda. Ili kufanikisha hilo, shirika la nishati la kimataifa linasema uwekezaji unahitaji kuongezeka hadi dola trilioni 2 kwa mwaka ndani ya muongo mmoja, hili likiwa ongezeko la mara 4. We have also been working closely with the International Monetary Fund as a participant in the Resilient and Sustainability Trust. We have access to long-term financing to further integrate climate into our economic policies. This is a good sign that the international community is taking seriously the call to reform our global financial architecture. But there is still room for improvement. In this context, I welcome the discussions held at the Paris Summit for a new global financial pact. The stakes are high and actions have to take place not tomorrow, but today and literally now. As Africans, we have no choice but to seize the moment to capitalize on its potential to offer solutions to green growth and decarbonization, and while creating resilience to its our communities and economies. We can no longer afford to address economic development, climate change, and African poverty burden in isolation. The interplay between development and climate change is undeniable, and this interlink demand integrated and coherent solution that will provide opportunity for socio-economic development of Africa. Hii leo mkutano huo umeshuhudia ahadi yake muhimu zaidi kufikia sasa, ambapo Umoja wa Falme za Kiarabu umetoa dola bilioni 4.5 za kupambana na uchafuzi wa mazingira. Umoja wa Falme za Kiarabu UAE pia utakuwa mwenyeji wa mkutano wa kilele wa COP28 mjini Dubai mwezi Novemba hadi Disemba.
Haya, kongamano hilo litaendelea hapo kesho, na wakati kongamano hilo likiendelea ni kwa kundi moja la wanaharakati walifanya maandamano ya amani katika jiji la Nairobi, ambapo walikuwa katika mitaa ya miji ya Nairobi nchini Kenya wakati mkutano wa kilele wa hali ya hewa ama ukipenda mabadiliko ya Tabianchi ya Afrika ambao ulianza siku ya Jumatatu. Waandamanaji hao wakiongozwa na bendi walifanya maandamano karibu na mkutano huo dhidi ya kile walichokitaja ni kuwa ukoloni mamboleo katika masuala ya kuangazia mabadiliko ya tabia nchi. Mwanahabari wetu Joan Wafula na taarifa hiyo kwa undani. Mamia ya watu walijiunga na maandamano kuhusu hali ya hewa katika mitaa ya mji mkuu wa Kenya wakati mkutano wa kilele wa hali ya hewa wa Afrika ulipoanza mjini Nairobi siku ya Jumatatu. Waandamanaji wakiongozwa na bendi walifanya maandamano karibu na mkutano huo dhidi ya kile walichokiita ajenda iliyoathiriwa sana na kuzingatia maslahi ya mataifa matajiri. Kuna hali ya kuchanganyikiwa barani Afrika kuhusu kuombwa kujiendeleza kwa njia safi kuliko wachafuzi wakubwa duniani na kuifanya huku uungwaji mkono mwingi ambao umehaidiwa kutoonekana. Mwanaharakati kutoka shirika la Friends of the Earth Africa alitoa wito wa mageuzi wa mfumo mzima. Kifaa kimoja ambacho kililengwa kilikuwa masoko ya kaboni. Kwa miaka mingi, nchi zimewekeza ndani yake. Umoja wa Mataifa unaifafanua kama mfumo wa biashara ambao mikopo ya kaboni inauzwa na kununuliwa. Makampuni au watu binafsi wanaweza kutumia masoko ya kaboni kufidia utoaji wao wa gesi chafuzi kwa kununua mikopo ya kaboni kutoka kwa vyombo vinavyoondoa au kupunguza utoaji wa gesi chafuzi. We are here to demand that Africa's energy system must be decolonized. It must be brought out from the hands of the corporates. It is time for the African people to stand together and make a demand that what we need now is systems change, not climate change. What we need now is that Africa's energy system be decolonized. It should be put in the hands of people. This is not a time that we should promote carbon markets. It is not going to put an end to the different climate crises that Africa is today facing. We are really hoping that through this, we actually start to amplify the African voices, where then we can really make sure that governments listen to us. But we also build a collective so that across the different regions we come from, that people can start to recognize and push and hold their own governments to account. Because we cannot wait for an African event to hold our governments to account, but we hope that we will, using the different partnerships, the collaborations, the collective, we then can start to hold our governments to account. Baadhi ya waandamanaji walishikilia mabango wakidai kulengwa kwa nishati ya mafuta na kusisitiza kuwa kukomeshwa kwa kinyang'anyiro cha ukoloni mamboleo cha kutafuta mafuta na gesi barani Afrika. Ruto siku za nyuma alisema uraibu wa nishati ya mafuta lazima ikomeshwe. Haya, na katika habari za michezo ni kuwa kocha mkuu wa timu ya taifa ya Harambee Stars ya Kenya, Injin Firat, amekitaja kikosi cha wachezaji 23 watakaokuwa wakisafiri kuelekea Qatar katika michuano ya kirafiki dhidi ya timu ya taifa ya Qatar siku ya Alhamisi tarehe 7. Baadhi ya wachezaji ambao wametajwa katika kikosi cha mwisho cha Harambee Stars ni mlinda lango Patrick Matasi, mlinzi Joseph Okumu, Collins Sichenje, Brian Mandela anayecheza soka ya kulipwa na klabu ya Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini, na muona vile Richard Odada na Michael Olunga. Harambee Stars itakuwa inacheza mechi ya kirafiki dhidi ya Qatar siku ya tarehe 7 Alhamisi, kisha mechi ya kirafiki ya pili dhidi ya Sudan Kusini jijini Nairobi siku ya Jumatano wiki ijayo tarehe 12. Kufikia hapo sina la ziada. Mimi nafahamika kama Kevin Sewe, na kwa mengi zaidi unazofuatilia taarifa hizi katika mitandao ya kijamii Mwanzo
TV. Kwaheri kwa sasa.